hakuna kufanana naye. Anaponya. Anaponya. Anaponya Yesu. Anaponya. Hakuna kufanana naye. Yesu anaponya. Hakuna wa kufanana na Jehova. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Dadi. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Amen. Amen. Jioni njema. It is a good evening. Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta pamoja. God of the founder mother has brought us together. Popote pale walipo watazamaji, wherever any viewer may be, na kanisa and the church, ni salamu nyingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Much greetings from the servant of God Emmanuel Kea Mzungu. Amen. Amen. Nikiwa hapa. Well, I'm here. Niko kwa niaba yake tu. I am here on his behalf. Kwamba ni bora. It's not that I'm more better. Lakini ni nafasi. But it is a chance. Mungu ameona. That God has seen. Tumishi wake. That through his servant. Kwa Mungu anaendelea kumtia nguvu. While God continues to strengthen him. Angaa tuvuke. At least that we may go across. Yeah, akiwa njiani. While he is on the way. Amen. Amen. Ndugu yenu. He's our brother. Atiaye mtu nguvu. And whosoever puts strength to someone. Ni Mungu. Is God. Hallelujah. Hallelujah. Wanadamu hawezi kitu. Human being cannot do anything. Lakini atiaye mtu nguvu ni Mungu. But the one who strengthens someone is God. Namuombea atamtumishi wetu. So we even pray for our servant. Tunashukuru sana maana yeye yuko. We are so grateful because he is with us. Naendelea kutiwa nguvu na Mungu wa mwanzilishi. God continues to strengthen him. Hallelujah. Hallelujah. Hatuachi. We don't forsake. Kama tulivyofunzwa. As we were taught. Na mwanzilishi. By the founder wa kanisa hili of this church, missionary na mama mwanzilishi, missionary and the founder mother, tuache kusanyika pamoja maana ndivyo tulivyoona wao wakifanya. We don't forsake gathering together because that's exactly what we na saw them doing. Na kuchoka kila Jumatano, kila Alhamisi, and they never got tired every Wednesday and every Thursday. Na ndivyo walivyo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. And that's exactly how he is, the servant of God Emmanuel Kea Mzungu. Tulikuwa naye Jumapili. We were with him on Sunday. Amen. Amen. Mungu anaendelea kumtia nguvu. God continues to strengthen him. Kwa pamoja naye. He will be together with us. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo tukija hivi, so while we come like this, siku kama ya leo, a day like today, siku ya Alhamisi, it is a Thursday. Tunawaomba, we are beseeching you, kwa sababu ya tahadhari ambazo tumepewa, because of the condition that we have been given. Uko VOK. You are in VOK. Uko Mwagosi. You are in Mwagosi. Tubaki makanisani kwetu huko huko. Let us all remain in our respective churches there. Amen. Amen. Tubaki makanisani kwetu huko huko. Let us remain in our respective churches. Maana tumepewa namba ya watu. Because we have been given a number of people. Hallelujah. Hallelujah. Ni Jumapili. It is on Sunday. Kila mmoja, every one of us,
abaki kanisani kwake huko huko. Should remain in his own church. Na wahubiri wanakuja huko huko. Because preachers are coming there. Tukifuata sheria zile zimewekwa. Following or adhering to the condition. Kama nilivyoambia jana kwa usalama wako na usalama wa mwingine. As I told you yesterday, for your own safety and for the safety of others. Amen. Amen. Una jambo la ambalo limekubidi lazima uje hatukuzuii. Maybe there is something that is so urgent for you to come, we are not stopping you. Una mashauri ya kusaidiwa. Maybe you want to be assisted. Jumatatu mpaka Jumamosi. From Saturday or maybe from Monday to Saturday. Kuna wazee wako hapa wahubiri. Church elders are here and preachers are also here. Lakini tunawaomba ibada. But we are beseeching you for the sake of the service. Wahubiri vile mnaenda makanisani muwatulize huko huko makanisani. Preachers, as you may be going to church, please try to set up. Calm the people down there. Ya namba ambayo tumeipewa. Because of the number that we have been given. Amen. Amen. Kama shariti kama nilikwambia jana ni kwa usalama wako na usalama wa mwingine. And the condition, as I told you yesterday, is for your safety. Uko ndani ya kanisa humu. Uko ndani ya kanisa humu. You are inside the church here. Uko nje ndani huko uliko. Or maybe you are outside wherever you may be. Hata uko nyumbani mwako. While you are in your house. Najilinda wewe na mwingine na mwanao na jirani. You protect yourself, your children, your neighbor. Hallelujah. Hallelujah. Tukiendelea kuomba, while we continue praying, pamoja na kushukuru, together with thanking God, ili Mungu atuvushe, so that God may put us across, kwa dhiki hii ambayo iko ulimwenguni wote, because of this pandemic that is all over the world. Amen. Amen. Na maombi, and prayers, pamoja na kushukuru, together with thanksgiving, Mungu yuko atatuokoa. God is there, he will save us. Na kwa imani ametuokoa. And by faith he has already saved us. Kuna ishara zimeanza kutokezea. We are seeing signs coming out. Kaangalia katika mitandao. If you look over in the internet. Kwamba kumeanza kutokezea huko. That there are some signs from very far there. Uvumbuzi wa chanjo. The vaccination. Wa kuzuia. Of stopping. Yote ni haya maombi hayo. All that is because of the prayer. Maombi si bure. Prayers are not for nothing. Amen. Amen. Maombi si bure. The prayers are not for nothing. Ndio tumepewa nafasi rudi makanisani. That's why we have been given a chance as a church. Tuendelee kumuomba Mungu. So that we may continue praying to God. Maana Mungu ndiye mtetezi wa mwanadamu. Because God is the defender of human beings. Ili hata wale wanasayansi, so that even the scientists, walio mbinguni mbioni kutafuta, who are in the run searching, researching, cha kuokoa, something to say. Kwa maombi yako na yangu na ya mwingine. By your prayers and my prayers and prayers of other people. Marifa yao yatue nguvu. That their knowledge may also be encouraged. Yasiwe marifa yao peke yao. That it should not be through their own knowledge. Mungu awatangulie. But God to go before them. Hallelujah. Hallelujah. Ni maombi. It is through prayer. Na hata mganga wa kienyeji anapoagua. You see, even a traditional medicine man when treating someone. Anasema Mungu chini na Mungu juu. He says that God up. Mungu chini, God down and God up. Mungu juu. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Anajua bidii zangu hizi nazozifanya hizi. He know all my diligence whatever I'm bila doing. Bila Mungu ni bure. Without God it is nothing. Anatumia akili zake kweli. So he is using his understanding truly. Lakini ameweka Mungu. But he has put God first. Anajua akili zangu hizi. He knows that my understanding. Na mbio zangu hizi. And all my running. Lakini bila Mungu. But without God. Hazitafaulu. It will be futile. Hallelujah. Hallelujah. Nikakwambia jana. That's why I told you yesterday. Unaweza kuwa Mkristo unachelewa mengi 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 mengi. You may be delaying in getting so many things. Unabidi ya utoke kwa maskini. You are very diligently working so that you may come out of poverty. Unabidi utoke kwa tabu. You're running so as to come out of problems. Lakini umetegemea bidii zako na akili zako. But then you are depending on understanding and your education. Kuna Mungu mbele. You don't have God before you. Ukisema kule moyoni, when you say in your heart, leo na bidii ndio katika umaskini huu, the way you are very diligent fighting this poverty. Lakini bila Mungu siwezi. But then without God I cannot be able. Na anayetambua hivyo, and the one who recognizes that, kwamba akili zake na bidii zake si kitu, that his understanding and his knowledge is nothing. Bila Mungu, without God, utaona anakumbuka Mungu. You'll find him remembering God. Kumtolea zakat by giving tithe to him na shukrani and thanksgiving kwa upungufu wake ule ule alionao and because of the deficiencies that you have anabidi you are very diligent biashara hii in your business kulima kule and cultivation here ana akili hata ya kulima kabisa na you have understanding even to do farming lakini ambaye tena
anajua kwamba akili zangu si kitu. But then at least you may know that my understanding is nothing without God. Utaona hasahau Mungu. Then you find that he's not forgetting God. Nakumbuka la Mungu ni lipi? You remember what is the word of God? Na kufanya bidii zangu hizi, whatever to do with my diligence, awe ndani ya hizo bidii zangu. That God may be inside my diligence. Hallelujah. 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 Lakini unaweza kuwa Mkristo. But you may be a Christian. Bidii yako ni bidii yako. Your diligence is your diligence. Unategemea elimu yako. You are depending on your education. Na ujuzi wako wa kusomea biashara. And your knowledge that you started business. Wajua ni lugha yangu hii ya kuzungumza. You know this is my language I speak. Mimi ni mtu wa biashara na nilisomea kwa ndani kabisa. I am a businessman. I started this very widely. Nina bachelor. In fact, I have a bachelor degree. Ya biashara. In business administration, whatever. Na degree ya biashara. Or maybe you have a degree in business. Lakini unategemea degree peke yake. But then depending on a degree alone, when you depend on your understanding ndani alone, mwake hazina Mungu. But inside there is no God. Ukifika pale wafanya sio ya Mungu. When you reach there, you are doing what is not godly. Lakini mwenye bidii zote, but then you have all the diligence za kusomea lugha ya biashara, of understanding the language of business. Lakini anajua kusomea kwangu si kitu bila Mungu. But you know my studies are nothing without God. Utaona anafanya biashara zote hizo. You will find him doing all that business. Na kuongea lugha zake zote hizo nzuri za kwa wateja. And speaking all his nice language to the lakini ndani mwake anaogopa Mungu. Customers, but then inside him is fearing God. Amen. Amen. Anajihadhari. He's very careful. Anatimiza la Mungu. He's fulfilling the word of God. Utamwona kesho amefaulu. You find this man tomorrow is successful. Unaweza kuona watu wanashindana wanyanya wanauza maboga. That's why you may see mothers are selling vegetables. Boga za mnavu na mkunde wako huko wanazunguka. Selling sonanama and some other vegetables. Ndio utaona hata hizi fani nyingi tangu missionary. That's why you see even these fans are from the time of missionary. Because these fans are from the times of missionary. Zimeuliwa na wanyanya tu. They were bought by grandmothers. Wanauza mboga nini? Who are vegetable vendors here and there. Wanabidii kutoka katika umasikini. They are very diligently working to come out of poverty. Lakini wanakumbuka Mungu. But then they are remembering God. Wanakuja kwa missionary mwanzilishi wa kanisa hili. They are coming to missionary the founder of this church. Wanamwambia sasa nataka nikuletee. They tell him I want to bring you ya kukupatia upepo hapa. That thing that gives you some or blows you. Sijui ni pesa ngapi. I don't know how much it costs. Amen. Amen. Haya analeta polepole na mkunde wake. Okay, he brings very slowly. Anabidii kweli atoi kwa umasikini. He is very diligently working to come out of poverty. Lakini anajua bidii zangu hizi. But he knows all my diligence. Za kuamka saa za usiku. Of waking up at 12 midnight. Na niende Mariakani. And I go to Mariakani. Niende Mombasa na mkunde wangu nikauze. I go to Mombasa with my vegetables and sell them. Na mchicha wangu si bure. And my solanum also. Si kitu bila Mungu. This is nothing without God. Unaona wanakuja wanafungua. So you find them coming here to untie the knot. Mwalimu. They say okay teacher. Ah. Yeah. Amen. Amen. Nataka upepewe na upepo hapa. I want you to have a fan on top of you. Hallelujah. Hallelujah. Na weweza kuwa hata umezidi hao. And maybe you are more than them. Unapapato mengi kuliko hao. You have much income more than them. Unangangana wanzishe kile. You are struggling to begin that or to begin that and begin that. Umetegemea akili zako lakini hakuna Mungu ndani. But then you are depending on understanding but there is no God inside. Utaona huyu mnyonge anafaulu hata unashangaa. Then you find the weak one is successful more than you. Maana yeye katika unyonge wake. Because through his weakness. Na katika bidii yake ya kutoka katika udhaifu. And all his diligence in coming out of weaknesses. Amechanganya na imani ndani. But he is adding faith inside that. Hallelujah. Hallelujah. Kesho utamwona ameinuka pale. You find him tomorrow coming up. Na ameinuka pale. And he's coming up there. Na ameinuka pale. And he's come up there. Ndio tumepewa nafasi. That's why I've been given an opportunity. Ili so that tumuombeeni Mungu. We pray to our God. Ili atuokoe. So that he may save us. Na kuzidi kumshukuru. And continue thanking him. Hallelujah. Hallelujah. Some read for us Mithali 5 the book Mithali of Proverbs 5 the book of Proverbs chapter 3 verse 5. Tuende kwa Filipi yetu hivi. Then we go back to the book of Philippians. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Yeye naye atayanyosha mapito yako. Trust in the Lord with all thy heart
and lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Mtumaini Bwana Mungu wako. Trust in the Lord. Kwa moyo wako wote. With all your heart. Usitegemee akili zako. Do not depend on your understanding. Katika njia zako zote. In all your ways. Mkiri yeye. Confess him. Naye atanyosha njia zako. And he will direct your path. Lakini una bidii nyingi kweli. But then you are very diligent. Na kutaka uokolewe na lile. You want to be saved from that. Utoe katika mabaya yale. That you may come out of that evil. Na uinue katika maisha yale manyonge. And that you may be lifted from that weak life. Lakini umetegemea akili zako peke yake. But then you are depending on your understanding alone. Na ujuzi wako. And your knowledge. Na hekima yako. And your wisdom. Ndani mbele huna Mungu. But before you there is no God. Amen. Amen. You will not be successful. You will be surprised with this weak man. Tomorrow he is successful in that and that and that. Because in his diligence. But he knows that without God I am unable. That's why at another place God is saying. Whosoever is building a home is doing work in vain. If the Lord does not build. Wajenga kweli, truly you are building, lakini bila Bwana, but without the Lord, unafanya kazi bure. You are doing a vain thing. Maana moyoni mwako, because in your heart, katika hayo uyafanyayo, whatever you are doing, katika kuokolewa unakotaka na shida ile na ile, with the salvation you want from that problem and that problem, lakini moyoni umesukuma Mungu kando. But then in your heart you have pushed God far away. Humtumaini yeye. You don't depend on him. Sasa utaingia hasara. So you'll have so many losses. Hata uje ulipate hilo jambo, until for you to come and get that thing, umeingia hasara nyingi. You shall have worked losses, many losses. Amen. Amen. Maana ulifanya hivyo, because you did all that, kwa kutegemea akili zako tu peke yake, because of depending on your own understanding alone. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo popote ulipo, so wherever you are, wewe upendwaye na Bwana Yesu, you who is most loved by the Lord Jesus, ambaye ulijaliwa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana, who you are enabled to confess Jesus as the Lord and Savior, ukitaka kufaulu maishani mwako, and in your life, bidii yako yoyote ufanyayo, all the diligence you are doing, watafuta amani nyumbani mwako, you are looking for peace in your house, watafuta wokovu kwa njia gani, you are looking for salvation in all ways, hata ulisomea, and in fact you studied for that, kazi gani ile, whatever work you studied for, lakini weka Mungu mbele, but then remember to put God ahead of you. Uwe nazo. Diligently, you may be there. Juhudi uwe nazo. Be very diligent. Lakini muweke Mungu mbele. But then put God first. Utafaulu. You will be successful. Na kufaulu. And success will come. Ndio wazazi wangu. That's why my parents. Walifanya bidii zote. They were very diligent. Nilichanjwa mimi huu mwili. Nilichanjwa. Nilichanjwa huu mwili. Maganga wa kienyeji. Okay, my body was carous. Tattooed the whole body. Kila mahali. Everywhere. Kila mmoja amepelekwa kwake anasema utapona sasa. Everyone is taking me to his different medicine man saying you'll be healed. Ule uchawi uliosindikizwa nao. That witchcraft which was thrown to you. Nitautoa. Will come out. Baba alihangaika. My father really wandered around. Wajomba wakahangaika. My uncles were also wandering around. Maana ndani kulikuwa hakuna Mungu. Because in me there was no God. Baba alikuwa tajiri. So my father was a rich man. Pesa nyingi anazo. He had a lot of money. Mikorosho anayo. He had cashmere trees. Amen. Amen. Akili zao nyingi hizo. With all their much understanding. Hata wajomba wakaunga mkono babangu na mamangu. Even my uncles were coming also to support my father and mother. Lakini katika bidii zao zote. But with all their diligence. Pamba ili nipone. For me at least to be healed. Hazikufua dafu. That was nothing. Mpaka waliposema sisi sasa. Until the time they said now. No. Hata tumekuachia Mungu. We are leaving this to God. Amen. Amen. Tumekuachia Mungu. We have left this to God. Kama Mungu alikuumba. If it's really God who created you. Uwe mwana mpaka tuje tuwe na wajukuu kesho. To be a child and tomorrow we may see your grandchildren. Uje utufaye angao tuletee sukari kesho. Or maybe to benefit us to bring sugar to us. Mungu aangalie yeye. Okay, let God look at that. Wanaendelea na bidii zao. So they were working on their diligence. Kutafuta cha kunifaa ni vipi? Looking for something to benefit me. Lakini walipofika hapo, but when they reached that point, kujua bidii zao si kitu, knowing that their diligence was nothing, walipoweka Mungu mbele, when they put God first,
Amen. Amen. Ndio Mungu akaja kati sasa. That's the time now God came in. Nikavutwa kuokokana. I was pulled to salvation. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nikaja hapa. That's why I came here. Nikaletwa hapa. I came here. Mungu akanijalia ya kuja. God enabled me to come here. Nikaokolewa. And I got salvation. Leo, today, wanashukuru Mungu. I thank God. Baba yuko? My father is not there. Lakini mama yuko. But my mother is there. Hallelujah. Hallelujah. Mama mwaka jana. Last year my mother. Wakanipigia simu. They called me. Ni mzee? I'm an elder. Wakaniambia. They told me, ah mama huko basi ana miezi masikio hasikii. Okay, for some months now our mother is deaf. Alikuwa ana simu. She had a phone. Nikaona labda ni vile iko mbali tu. So maybe I thought it's because it's far away from her. Nitapiga ilie. I will call and it's calling. Mpaka ishikwe na mzukulu. Until a grandchild comes to receive it. Wakaniambia huyu mama hasikii. Eventually they told me nyanya huyu hasikii. Your mother is deaf. Ana mwezi sasa na kitu karibu naenda wa pili. She has a month now going to 2 months. Masikio imekufa kabisa. Her ears now come. Utaongea naye hata sikioni anakuangalia hivi. You are talking to her but she cannot hear you. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Sasa? So, nasema sasa tumefanya bidii zetu zote zimeshindwa. They said now we have done all that we can but it's unable. Bado mahali pamoja tumpeleke. It's only maybe one place that we take her there. Ndio akamulikwe kabisa, amulikwe huko ndani ya sikio. That they may go and examine her ear. Lakini tumejaribu kila njia. But we have tried all ways. Nikamwambia haya sasa. I told them okay now. Kama umefanya bidii zote, if you have done all you are able to do, tuwekeni Mungu sasa mbele. Now let us call God before us. Bidii kweli uwe nazo pamoja na Mungu. Truly you may have diligence but together with God. Haya mtayarisheni mumlete sasa. You prepare her and bring her to me now. Huko Mariakani kuna mtu wa Mungu. In Mariakani there is a man of God. Hallelujah. Hallelujah. Mwaka jana alikuja hapa. That is last year when she came here. Je ni December ile ndio mwezi wa ngapi? I don't know whether it was in December or the month of October. Tumisha alikuwa ameenda huko. Someone of God had gone there. Sijui ni Nairobi. I don't know whether it is Nairobi. Mwaka juzi na mwaka jana. Yeah, before last year. Mwaka jana. Hallelujah. Hallelujah. Haya akaja. Okay, she came. Hasikii kweli kweli kabisa? Truly she is deaf. Mama kweli amekuwa kiziwi. Okay, truly my mother has become deaf. Lakini mimi ninaamini. But then I believe. Aliyeniponya mimi. The one who healed me. Na mama huyu anaweza kupona. Can also heal my mother. Kama yeye haamini. Even though she may not be believing. Lakini kwa imani yangu. But because of my faith. Lakini yeye anaamini. But then she believes. Anasema niombeeni. She said you pray for me. Hallelujah. Hallelujah. Kaamini huyu akiombewa huyu. I believe that when she's praying na mtumishi wa Mungu. By the servant of God. Emmanuel Kea Mzungu. Emmanuel Kea Mzungu. Haya masikio yanaitwa yakufa yatapona. The deaf ears will be able now to hear. Tulipoacha sisi wana akili zetu. So when we as children forsook our understanding. Dada zangu nao wakawakinyuma yangu. And all our siblings were all behind me. Wakasema ni kweli naje huko. They all supported. They say that let her come there. Amen. Amen. Alikuja hapa. So she came here. Kamgabidhi kwa mzee Zia. And I gave her to Pastor Zia. Mbele yule mama yule asikii. I told him that my mother is now deaf. Hata simu anayo imekuwa picha tu. She has now a mobile phone but it's just holding kiziwi. It. She has become deaf. Lakini naamini Mungu amwanzilishi huyu. But I believe in the God of the founder mother. Anaweza kumfungua. Is able to release her. Nikisema hivyo huku nikiwa na shukrani. When I say that inside me I thank him. Kwamba aliyeniponya mimi. That the one who healed me. Magonjwa sugu, magonjwa sugu, magonjwa. All the chronic diseases. Hallelujah. Hallelujah. Ambayo yalikuwa yameshinda akili za watu. Which were now difficult to people's understanding. Wazazi wangu walipo utanguliza Mungu sasa. But when my parents now put God first. Nikapona. I was healed. Na mama atapona. Even my mother will also be healed. Hallelujah. Hallelujah. Akageti na mzee Zia pale. So she sat down with the pastor. Basi alikaa karibu nusu saa. Basi nikashangaa wanaongeaje. They were seated there for about half an hour. Anaongea na yeye kikwetu. I was surprised that how are they communicating. Nikajua anaongea na yeye kwa imani. But I believe that they were talking by faith. Yeye anatikia he. Yeah, she's responding okay. Asikii lakini mzee Zia naye anaamini kwa imani huyo
hears. She doesn't hear, but Basazia believes that by faith. Hallelujah. Hallelujah. Nikasikia wanaomba. I heard them pray. Mimi nami nikanyaga mafiga huko nje. So I was also stepping on the cooking stone. Atoke, nasema, nasindikiza kabisa. When he says rebuking the devil, I also support that. So wanasema mchawi akaenda kuroga muka na wewe. Muka nyumbani halali. They say when the witchcraft got to nami niko kule people, inje. When the witchcraft is outside, but when he says in the name of Jesus, I'm also insisting on that prayer. Hallelujah. Hallelujah. It's because I want my mother to be set free. But I believe that when she's prayed for, my mother will be healed. Okay, now I have finished. She had come here with a grandchild. Okay, now go home. Before 30 minutes, I also told Pastor Zia to go home. When I reached there, she was seated at the doorstep. She was looking at me. Okay, you have come. And I didn't look at her. I said, yes, I have come. I said, praise the Lord. Looking a very far direction, said, praise the Lord. She responded, yeah, let me praise. Nikarudia tena, Bwana alikuwe mama. I repeated again, praise the Lord, mother. Akasema alikuwe mba. She responded, let her be praised, him be praised. Alafu nikamrudia, Bwana asifiwe. Then I came back to her and said, okay, praise the Lord. Bwana asifiwe. Then she responded, praise the Lord. Sasa mwenyewe akashangaa, kwani nimefanyikaje? Then she was also surprised, what has happened to me? I'm now able to hear you. And she was there for 3 days unable to hear. Because she didn't come the first day and brought her here. I told her, take your rest first and then I'll take you to church later. Jesus Christ. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever. Yeah. Hallelujah. Yeah, yule jana. He is the same yesterday and today and forever. Maybe some of you don't believe that. It's because I've left my phone there, but I would call her here. And he's responding very quickly. Praise the Lord. Even today. And she was born in 1939 there. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I don't know if the age that was written there, whether it's correct. Maybe she was born before that. And she goes to the farm. He's saying, I'm cultivating for the sake of my grandchildren. When they come here visiting me, what are they going to eat? Amen. Amen. Get rest or take your rest, but say no. Jamani Mungu wetu wa mwanzilishi huyu. My dear, our God or the founder mother. Bado ni wa kuokoa. Is still a saving God. Bado ni wa kuokoa. Is still a saving Bado God. Ni wa kuokoa. Still a saving God. Hallelujah. Hallelujah. Tukiwa watu wa shukrani. If we are very grateful and thankful for all the things that we have seen. Leweza kuona hata umeingia roho ya kuasi unafanya manyonge. Today you may see that you have been given a rebellious spirit. Mana watu tumaini la Mungu limewaondokea. Because the trust in God is gone away from you. Kwa sababu walifika mahali. Because they came to a point. Ukataka uokolewe na jambo kwa akili zako. You wanted to be saved from something through your own understanding. Ukaacha kufuata ile njia Mungu aliyoiweka. And you forsook to follow the way that God had put. Kama ni kupona kwa kutubu dhambi na kuacha. If it is healing through repenting your sins and forsaking them. Kama ni baraka kwa kumtolea Mungu. If it is blessings through giving to God. Amen. Amen. Mwingine ulisema tangu nifanye. Maybe you said, from the time I began doing it. Kurudimia. Tangu nifanye. From the time I did it. I give tithe and thanksgiving. But I'm coming down, I'm going down. Uliacha Mungu. Or you forsook God. Sasa unabidi nyingi kweli. Now you are very diligently. Lakini waona hazifaulu. But then you are not success. Bwana umeacha Mungu. Because you forsook God. Hallelujah. Hallelujah. Na ni kwa sababu. And it's because. Ulisahau wokovu mkuu Mungu aliyokufanyia. You are made to forget the great salvation that God did to you. Na hata kama si kwako wewe. And even if it's not to you.
But then to some other people who was done to. Kakosa shukurani. And you didn't, you are not grateful. Si Mungu aliniokoa na lile. It's God who saved me from that. Atashindwaje hili nalo. How is he unable to save me from this? Kakosa kushukuru Mungu. And you did not thank God. Hallelujah. Hallelujah. Kakosa kushukuru Mungu. You did not thank God. Kakosa kukumbuka. Not remembering. All the great work that God has done. You may find that today you can do anything. You are staying in the church, but you are free to do anything. Because any Christian living in the church, but today has gone back to the ways of the Gentile. It is because the trust in God has gone away from him. Hallelujah. And you have great things that were done to you. There is great salvation that was done to you. But then you came and forgot all that. And because you didn't thank God, and you wanted salvation and to be uplifted from something, through your own understanding and in your heart you've forsaken God. So reached a point of getting tired. Hallelujah. Hallelujah. That's why when you are able to be a man of thanking God, and remembering where you came from. Hallelujah. Hallelujah. You will be a successful person. And the fear of God will continue being in you. For me to have that. For me to have that. For me to have that. Until I sleep here. Or maybe I sleep there. Oh, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. That thanksgiving, the fear of God will continue being in you. Truly you have a problem? But all my arms here, let me today multiply it and multiply it. Hallelujah. Hallelujah. I don't have anything, but to me, thanksgiving, you find that you're not forgetting God. And when you are that way, you find that God is with your ways. So, we are grateful to our God because of this opportunity we have been given. The idea, we have prayed at home, but then prayers of unity here are very important. We have been given an opportunity kanisani, that we come back to churches if we have observing the conditions Mungu, so that we may pray to God. Na together we're thanking him. Hallelujah. Hallelujah. Haja zetu, our needs or requirements azijue, may be made known to God. Tuwe nayo kweli, we have all the diligence truly ya kuokolewa na shida ile, to be saved from that problem na shida ile, and that problem. Lakini tuweke Mungu ndani. But let us put God first. Tuweke Mungu ndani. Let us put God there also. Tuweke Mungu ndani. Let us put God there also. Maana yeye yuko juu. Because he is high up. Anatuangalia. He is looking at us. Wanatafuta kuokolewa na lile. They are looking for salvation in that. Mwanangu yule anatafuta nimuokoe na lile. And my son is also wanting me to save him from that. Lakini ananitumainia mimi. But does he trust in me? Anabidi ya kulima. He's very diligently cultivating. Angaa njaa imuondokee nyumbani mwake. So that hunger can go away from him. Lakini je, pamoja na bidii zake za kulima njaa imuondokee? But together with all the diligence of cultivation for hunger to go away from him. Anategemea bidii zake? Is he depending on his diligence? Anatumaini mimi pia. Or he's trusting in me also? Hallelujah. Hallelujah. Lakini akikuona kule moyoni, but if he sees you in your heart, alima kweli, you are cultivating truly, alima kweli, you are cultivating truly, na ujuzi wa kutia madawa pale, you have all knowledge of putting insecticide pale, and also fertilizer, lakini kule moyoni wajua, lakini bila Mungu, but you understand in your heart that without God, sitafaulu. I will not be successful. Amen. Amen. Mbolea yangu itakuwa si kitu. My fertilizer will be nothing. Maana kama ni mvua ni Mungu ainyeshe. Because if it is rain, it is God to bring it down. Akiona tuko namna hiyo, so when he sees that we are that way, tuna hekima yote, we have all the wisdom ya kulima, of cultivation, lakini tumeweka Mungu, but we have put God first. Taleta mvua na nyesha. He will bring rain to come down on our crop. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee hapo tena. You read for us that same verse. Tumalize na wa Filipi yetu ile. Then we go back to the book of Ephesians. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe,
katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Trust in the Lord with all your heart. Lean not unto thine own understanding, but in all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Utumaini Bwana kwa moyo wako wote. Trust in the Lord with all your heart. Usitegemee akili zako. Do not depend on your own understanding or knowledge. Kiri yeye katika njia zote. Acknowledge him in all your ways. Atanyosha mapito yako. He will direct your path. Hallelujah. Hallelujah. Atanyosha mapito yako. He will direct your path. Atanyosha mapito yako. He will direct your path. Tumekuwa na mtumishi asubuhi kule. We have been with the servant of God at home there in the morning. Hai. Okay. Anasema mji wangu huu. He says my home here. Ah. Yeah. Hata kumesahulika kulikuwa kumewekwa magongo hivi. We have forgotten that we are supporting a certain house here with logs. Kuna nyumba ilikuwa imeshikiliwa na miti. That there was a house that was being supported with logs. Anasema kweli Mungu ni wa ajabu. He says truly God is so wonderful. Na tulikuwa tuongea mengine. And we were talking some other things. Lakini akafika mahali tu akasema shukrani ni nzuri. But then he reached a point and said thanks to you. Hakuna magongo katika mji huu. Today we have no logs in this home. Hakuna nyumba imeshikiliwa na miti bwana. Ukuta waanguka maana miti imeoza. We have no house that's being supported with logs because the wall is coming down. Mungu yuko. Or truly God is there. Amen. Amen. Mungu yuko. God is there. Anakumbuka. He's remembering. Anakumbuka. He's remembering. Anakumbuka. He's remembering. Anakumbuka. He's remembering. Hallelujah. Hallelujah. Somewhere wa Philippians 4:6 hapo. Let us read from the book of Philippians. Kuomba tunaomba. So we are praying. Lakini anasema pamoja na kushukuru. But together with thanksgiving. Usiwe na jambo umekata tamaa. Do not despair in anything. Tumaini yeye. Trust in the Lord. Bwana wa wote wenye mwili. The Lord of all with flesh. Hallelujah. Hallelujah. Nikulima. If it is cultivation. Biashara. Or business. Lakini ndani yako. But in you. Una imani awezaye kuniokoa na hili ni Mungu. You have faith the one who can save me from this is God. So man. You read for us. Msijisumbue kwa neno lolote. Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus. That's why in the morning we had the message from the servant of God. Wahubiri tutulie makanisani. That preachers should be calm in the churches. Amen. Amen. Tulie makanisani. Should stay in the churches. Tulie huko tu. Let us stay there. Hallelujah. Hallelujah. Anga hali hii ipite hii. At least for this condition to go fast or pass fast. Maana kama Jumatano tuko hapa. Because if every Wednesday we are here. Namba hiyo iliyowekwa ni watu kidogo. And the number that was given is for maybe few people. Lengo hayo yote, the idea for all this, ni ile angaa tuwe salama. Is for us maybe to be safe. Hata mkija, so when you come, hai hata hawa leo hapa, even those we have around here, wengine mmewafungia nje. We have maybe locked some of them outside. Tumewekewa Jumapili. We have been given a Sunday. Na Jumanne mnafundisha watu. And on Tuesday you also teach people. Na tunakaa nao huko huko. And you stay there with them. Waja basi una jambo la dharura umepiga simu basi. You are coming here maybe you have an emergency case and maybe first miracle. Naomba nije kwa hili basi muhimu. That I'm requesting to come because of this. Ndio tukwambie haya ni sawa. Then we tell you okay right come. Lakini tulieni makanisani. But then stay in your churches. Kusaidia watu wa Mungu. And assist the people of God. Wana njaa nyingi. They are so much hungry. Hallelujah. Hallelujah. Angalau tuvuke katika jambo. So that we may pass over this pandemic fast. Hallelujah. Hallelujah. Na wengine tumewaambia kule chini. That's why we have told some of them down there. Kama wewe hukuweko upate habari hizo. That if maybe you are here you should get that news. Mkiwafundisha watu kumuomba Mungu. Teaching people to pray to God. Wao nyumba wako nyumbani mwao. While they are in their houses. Jumapili. It is on Sunday.
Kumshukuru Mungu. We thank God. Na kumuomba. And praying to him also. Atuvushe kwa shida hii ile ulimwenguni. That he may make us cross over this problem that we have. Hallelujah. Hallelujah. Ndio tukisikia leo wamepona 70. That's when we hear that today 70. Tunasema asante Mungu wetu. Then we say thank you to our God. Hallelujah. Hallelujah. Ni maombi hayo. It is prayers. Ni maombi hayo. It is prayers. Ni maombi hayo. It is prayers. Pamoja na kushukuru. Together we thank God. Tunaenda kumshukuru Mungu. So we are going to thank God. Na tunamuomba. And again we pray Mungu to him. Mungu umeanza kazi. That God you began this work. Kutuokoa. Of saving us. Timiza wokovu. Fulfill full salvation. Tena kutie neno hapo ndani. And another thing is that there. Kutuokoa na kila lisilofaa. You save us against anything that's not good. Amen. Amen. Utuokoe na kila lisilofaa. Save us from anything that's not good. Popote pale duniani. Wherever we may be in the world. Mungu utuokoe na kila lisilofaa. God save us from anything that's not good. Na dhiki iliyo dunia nzima. And the tribulation that Mungu is in the whole world. Utuokoe. That God you may save us. Tunamwambia asante maana wokovu umeanza. And we tell him thank you because you have already begun the salvation. Hallelujah. Hallelujah. Na Mungu wetu. And our God. Kuna njia iko. There is a way. Hallelujah. Hallelujah. Kuna njia iko atafanya. There is a way he'll do. Ndio nimekwambia. That's why I told you. Kuna habari. There is some news. Hata wale wataalamu. Even the experts. Kwa maombi. Through the prayer. Wameanza kupewa akili. They have now begun to be given the understanding. Ufahamu. Of knowledge. Kwa maombi hayo. It is through the prayer. Wanasema kuna kitu kimeanza kufumbuliwa. They are saying that there is something that is coming up. Ambacho kitasaidia watu. Of which will assist people. Ni maombi hayo. That is through the prayers. Ndio tumepewa nafasi. That's why we've been given a chance. Tunaomba na kumshukuru Mungu. That we pray and thank God also. Kwa maombi tuache. Kwamba tuache kuomba. That we should not stop praying. Pamoja na kushukuru. But together with thanking God. Na shukrani ndio iwe nyingi zaidi. And thanksgiving must be more. Na zaidi. And more and more and more thanksgiving. Hallelujah. Hallelujah. Tutaenda magotini. So we shall kneel down. Shukuruni Mungu. We thank God. Pamoja na kumwambia asante. Together with telling him thank you. Tena azidi kutuokoa. That he may continue saving dunia us. Dunia nzima. The whole world. Na dhiki hii ya corona. From this pandemic of corona. Na kumshukuru. And thanking him also. Amen. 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 Piga magoti. Kulinda. Amen. Amen. Tunaamini Mungu wetu amesikia shukrani zetu. We believe that our God has heard our thanksgiving. Mbona nimepewa kushukuru tu si kuomba tena? I have been given to thank God, not even praying. Nimesoma gazeti la asubuhi ya leo. I've read the newspaper of today. Nasema limeandika hivyo. It is written that. Tunaamini wanapoandika huwa ni kweli. And we believe whatever they write is true. Nasema kuna uvumbuzi huko. They are saying there is some innovation going on. Amen. Amen. Machanjo ya kuweza kusaidia. Of that vaccination of corona. Endelea katika majaribio. They are testing it. Nikasema asante. Then I said thank you. Hallelujah. Hallelujah. Maombi hayo yanafanya kazi. Those are prayers working. Ndio tayari tumshukuruni Mungu. So let us now begin thanking God. Kwamba wokovu uko njiani na umeshafika. That salvation is on the way and it's going to come in the whole world. Ndio tumepewa nafasi. That's why we've been given a chance. Na baba wetu wa taifa. By our national president. Turudi. That we come back. Kumuomba yeye. And pray to him. Na kumshukuru. And to thank him. Nafasi hii tuitumie kabisa. Let us use this chance very well. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
maombi. It is the prayers. Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu. So we have come to the end of our service. Na waomba tusimame. Let us all stand up. Funge macho. Close our eyes. Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi. One sister to close the service with a word of prayer. Ishi katika mtumishi wako. Nasema ni asante na shukrani kuu kwa rehema na huruma zako, kwa upendo wako mkuu ajabu ambao Baba umetupenda. Ni wewe Bwana umetujalia tena mwana wa Mungu nafasi nzuri mwokozi Bwana ya kuja mbele zako mfalme. Bwana kumsikiza Bwana msaidizi wa mtumishi wako. Bwana tazama mwokozi mwana wa Mungu umetuona kweli Baba. Tumekuwa watu ambao hatuna shukrani mchungaji mwema. Maana ni mengi ambayo Baba umetutendea. Baba nashukuru na amini Mungu wa rehema. Kila mmoja Bwana aliyedai, Bwana umemumpia huo moyo wa kushukuru Baba. Tunasema ni asante. Shukrani Mungu mkuu. Bwana kwa yote ambayo mwana wa Mungu umetutendea. Bwana kutupa tena nafasi ya kukusanyika pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba tunasema ni asante. Ee Mungu wa rehema. Baba tunapoenda manyumbani, Bwana Mungu wa rehema, ukatujalie Bwana kulitafakari neno lako usiku na mchana mfalme, na kutenda sawa na mapenzi yako Baba. Mungu wa huruma, Bwana tunashukuru na kumpoka Bwana nyumba ya mwanzilishi wako Baba, kaifinike na utukufu wako Mwokozi, na nyumba ya mtumishi wako Mwokozi, Bwana kaifinike na utukufu wako Baba. Na tunashukuru Bwana kwa kazi njema ulianzisha Mwokozi Bwana kwa mtumishi wako Baba. Tunaamini Mungu wa rehema unaenda Bwana kutimiliza kumpa uzima kamili Baba, ili Bwana jina lako lipate sifa na utukufu. Tunashukuru Baba, tunaamini Mungu wa rehema utakuwa pamoja nasi watakaosafiri Baba, utawasafirisha kwa hali ya amani. Tunashukuru tukiamini Mungu wa rehema utatufunga kwa amani. Nasema ni asante kwa sababu umesikia, umetenda na umetimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi naomba. Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. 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 Mungu ama mwanzilisha wabariki sana. Amen. Bye.